mtoe huyo mwalikigego tena huyo shoga yetu mtoe. Tena akitoka stoke atoke mtupu. Maana tumemletea na saa tumemletea na kijora shoga yetu avaye apendeze. Maanake yeye ndo anakusanya data zote za hapa mtaani. Yeye ndo akipata kitu tena ananishikilia kama vile mjumbe. Yeye ana kaba, hajafundwa eh? Ana kifua. Friji yake aligandishi. Sasa kama hajafundwa na wazazi wake, sisi walimwengu ndo tutamfundwa. Mtoe huyo mwalikigego. Mtoe huyo shoga yetu. Kwa nini mna shida na nani? Ha! Kabisa na una kabisa vitu sisi tuna shida na huyo mwali. Hivi nyewe kwa akili zenu mume wangu anaweza kawaambia? Ha? Au mmekosa kazi za kufanya huko mlipotoka mkuja kwa kuharibu mudi za watu katika nyumba za watu asubuhi asubuhi. Hebu nitoleeni matendagu yenu hapa. Au nyewe mnamtaka? Ha! Hesu jamani tulini matangabu yenu. Hauna nye mnamtaka. Ha! Alikwambia sisi tunataka nani? Bibi sisi tumehoga ndio maana tumekuja hapa. Alafu huyo mwanaume kwako unamwona mwanaume, sisi tunamuona kigoli. Au nyie wenzangu mnamuonaje? Ni mwanaume wangu. Wanawake wa Kiswahili mmekosa kazi za kufanya. Au tukamfuata si wenyewe? Haya, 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 mke wa mtu, mume wa mtu, namna gani pale gesti? Saizi, jua kali, mnatoka gesti. Alafu mmepitia mlango wa nyuma, hii inaonyesha dhahiri shahiri, mnajua kama tukio mnalifanya ni baya, ndio maana mnajificha ficha mmepitia mlango wa nyuma. Ah! Ndugu yangu Shadu, hebu njoo tuongee kidogo. Njoo tuongee, njoo tuongee. Lakini nitasema. Hebu tuongee kidogo. Tuongee nini? Nishakuona unatoka na mke wa mtu. Guest saizi. Unataka kuongea nini? Yaani unahisi labda mimi nitakuelewa kivipi yani? Kaka. Unajua kusikia. Sisi wote tunatoka kwa kiume. Mhm. Unataka kumaanisha nini? Hebu shika hii kwanza. F10. F10 kaka. Yaani umbea mzito namna hii unataka kuupoza kwa F10? Hapa nasema. Nasema kaka. Basi sio kabisa. Hapo kidogo at least bwana. Hapo kidogo. Nani wewe mke wa nani? Sisemi eh. Aya ndugu yangu kuwa na amani, kuwa na amani. Nisiwezi kusema haki ya Mungu sisemi. Mbishi, mimi nakwambiaje huyo kuku mweupe huyo tumuache. Huyo anataga tule mayai. Tumchukue huyo mwenye madoa madoa. Unamwona huyo ale nona nona huyo. Huyo ndo tumchinje huyo. Huyo ndo ananyama nyama huyo. Hodi hodi. Ah. Karibu. Asante ndugu yangu. Vipi kwema? Sasa vipi? Naona mambo ya mifugo mifugo. Mimi ninachokupendea wewe una mifugo maharufu. Unajua kuku ni kiumbe maharufu sana. Na si unajua tena hapa ndugu yangu. Leta mwekundu. Leto mweupe. Hasa kwenye mambo ya waganga waganga. Yaani mimi ningekuwa ndo wewe nauza kuku, anayekuja kununua kuku mweupe namtangaza mshirikina. Anayekuja kununua kuku mwekundu namtangaza mshirikina. Karibu mwanangu. Asante. Shemeji. Mimi naenda bwana. Sawa shemeji. Mbona shemeji una wasiwasi? Hapana. Wewe nisikize nikwambie kitu shemeji yangu kipenzi. Sawa eh? Wewe kuwa na amani. Sawa, kuwa na amani. Mimi siwezi nikafanya lolote. Siwezi nikamwambia kaka hapa kama nilikuona guest juzi. Si umeelewa na ule machage. Siwezi kumwambia ndugu yangu kama nilikuona guest. Mimi sio mgombanishaji wa ndoa za watu. Abadan Aslan, siwezi. Si umeelewa bwana? Mimi naondoka bwana ndugu yangu. Nilikuja tu kukusalimia. Mwambie shemeji mimi siwezi kuharibu ndoa yenu. Eti nje kusema kwamba nilimkuta guest. Haiwezekani. Habari yako? Salama. Ukwema utoke wapi? Kuna mambo chungu mzima hapa mjini yanaendelea na wewe huyajui na unauliza kwema. Kinaendelea kitu gani tena? Mimi nina jambo. Umeelewa? Nina umbea, nina ubui umenikaba hapa. Lakini kabla sijakwambia, nataka unithibitishie kifua unacho. Hebu acha mambo yako bwana, kifua chote hiki. Mchelewagi nyie. Unaweza kunijazia watu nikaja kusutwa. Mzee mzima na mindevu yangu tena nakuja kusutwa. Mambo hayo mimi sitaki. Kama kifua unacho, tumalize mambo hapa. Nikupe ubuyu. Mumeo yuko ndani. Ametoka.
Na shoga wangu na bahati ya kupata ubuyu. Eh? Bwana habari nilikupo nayo bwana mimi. Mume wako anatoka na jaki. Sio nini na hizi habari usije ukauliza nani kaniambia. Hizi habari nimeona mwenyewe kwa macho unanijua mimi. Eh? Umbea wangu mimi nakuwa naona mwenyewe alafu nakuja nawasilisha. Sasa mumeo nimemkuta guest na Jackie mke wake Pepe. Sio kwanza bwana anafaidi yule. Sio unaona yule mke wake Pepe alivyo chembamba hivi afu kina. Sio kama wewe bonge. Hebu nipeleke. Wewe. Ndio bana nikauliza kifua unacho siku ya tatu hii. Wewe unataka tuende leo? Twende wapi? Zima ngoma, kula nyama nyama za hapo ndio nimekuambia shoga yangu. Udugu kwa sababu wa udugu wangu ndio maana nimekuja kukuambia. Kwa hiyo udugu habari ndio hizo. Umeelewa eh? Haya, bye. Yaani mume wangu mimi ndio maana aliziki. Wangu kila sana na jambo nataka kuongea na wewe na jambo nataka kuongea na wewe. Hebu niambie jambo gani? Mashallah, afu siseme kwa nguvu, watu watasikia. Unajua watu wana vijicho vya pembe. Eh? Watu wana roho za husda. Sijui umenielewa. Kwa hiyo taratibu taratibu. Mimi bwana mke wangu nisikufiche bwana. Wewe unaniheshimisha. Unafanya mimi nionekane mwanaume katika huu mtaa. Eh? Maana watu washaongea sana yule tasa, sijui nini, lakini mke wangu akasema hapana. Ngoja nimbebe mimba huyu mume wangu na yeye apate kuheshimika hapa mtaani. Furaha yangu haisimuliki eti mke wangu. Sasa kuanzia leo usifanye kazi ngumu sawa bibi wangu. Eh? Nafurahi na mimi kuitwa mama. Mimi nakuja. Ngoja niende kwenye mihangaiko yangu. Eh? Basi sawa, acha nikuandalie chakula. Niandalie mke wangu. Niandalie. Sonia. Nadhani shemeji. Mambo. Poa. Mzima. Mzima. Wewe mama kijacho, najua wewe. Wapi tena? Mimi ninavyojua mama kijacho kama wewe utakii sasa kuzula juani. Maana mtoto mwenyewe anaweza akashinda hata kugeuka kwa tomboy. Mama kijacho atakii kuzunguka zunguka. Allah. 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 Mume wangu bale. Jirani habari? Salama, vipi jirani? Salama. Ongera. Ongera nini? Jamani. Si ongera mama kijacho. Jamani. Ni mwana sielewi, maana kutoka nilivyotoka wewe ni mtu wa tano sasa hivi unaniambia habari. Kwa nini hizi habari umezitoa wapi? Hatari, duniani kweli hamna simu. Na ndio maana jirani mimi nakwambia kila siku. Mume wako hana kaba. Mume wako hajui kutunza kitu. Yaani akilisikia kitu, yeye analishikilia. Hasa ona jambo kama hili la hela lakini anatangaza mtaa mzima. Asijui hizi habari nani? Hata mtoto mdogo anajua kabisa kama jirani wewe mama kijacho. Ongea la jirani. Allah.